Big chawa. Tupo Site na kaza boots. Toka Bongo mpaka Dara boots. Magaidi na wabane yani tight. Kushoto ngumi jiwe mixa mashots. Piga kombola ama bullet. Ngome hii ya mjegeja ibomoki. Vita na Al-Qaeda tadumu mrefu muda. Maripu baadaye Washington ambagi tukakaa. Oyo. Washington ambagi tukakaa. What a place, cousin. Big chawa. Tupo Site na yule jamaa ambaye niseme tu saizi mjegeje in the house, man. Big chawa, the big chawa. Big chawa. Break dance. Big chawa, the big chawa. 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 Tupo Site. Big chawa, big chawa. Oyo. Za kichwa. Mjegeje. Saizi tumpigie simu nani? Mzee Mpili, Hamorapa, Pierre Liquid, Ambaruti au tumpigie Chikumbalaga? Hapa tumpigie Ambaruti. Unamkubali sana? Kwa nini? Ambaruti namkubali kwa sababu naona na trend vizuri sana. Hivi ushakutana naye hivi kabisa live? Ambaruti? Bado. Wewe ndio unaweza kusema ndo Bagamoyo sweetheart. Yeah, sweetheart, Bagamoyo sweetheart. Mzee Jegeje, niambie. Yeah. Mjegeje. Hii sintofahamu ya tozo. Kama mwananchi ambaye umekuwa ukiishi katika mkabala wenye hali ya yakinifu kuweza kufikia malengo yako, unatizamia vipi? Mimi natizamia vizuri tu, kwa sababu 1, 2, 3 nasimamia kazi zangu vizuri, na hizi kazi zangu nahitaji niangalie vile angalau TRA nipate kutoa hata ushuru ili serikali yangu ipate mafanikio kwa msanii wao. Na vipi kuhusiana na hali ya diplomasia katika mashariki? Kama utanikosoa basi na shaka niko sahihi. Ulaya magharibi kaskazini, Ukraine versus Russia. Hii diplomasia na hali ya sintofahamu, una lipi la kuchagiza? Mimi la kuchagiza nachokisemea, kwanza diplomasia waliokuwa wanayo ya ugomvi, kwa kweli diplomasia hiyo mimi sikuipenda, kwa sababu watoto ndo wamekuwa wanasoma, washaingiza digrii zao, wazazi wao washapoteza pesa kwa watoto wao kuwasomeshea, alafu mnaanzisha mambo ya vurugu na vita kutoa akili za watoto. Hivyo unaona kweli unatenda wewe haki? Basi anakupigia na Putin au Trump? Huyo Putin, pokea. Halo Putin. Niambie mwanangu Putin. Marhaba, ujambo Putin? Hata mie nimekumisi Putin, hebu acha vita basi kwanza hiyo tuongee. Mimi niko Bagamoyo. Mimi huyo. Nani huyo? Watu gani hao? Wewe hivyo hawakuamini wewe, kwani ukipendwa na mama inatosha tu. Poa. Baadaye nitakupigia. Tupo Site. Tupo Site Kata Simu. Don't like disturbance of the head, you understand? Piga tena hiyo. Tupo Site Kata Simu. Tupo Site Kata Simu. Don't like disturbance of the head, you understand? Mzee Mjegejo. Oyo. Watu wengi wanataka kuprove kwamba Mzee Mjegejo. Yeah. Tupo Site na Mzee Mjegejo. Tupo Site.
Niambie wasanii gani wa hip hop wa michano na wasikiliza sana? Wasikilizaji wa hip hop na wasikiliza sana Kikosi cha Mizinga. Kikosi cha Mizinga namsikiliza sana. Saluti namsikiliza sana. Kalapina. Wasanii waimbaji? Waimbaji na wasikiliza sana kama kina Diamond. Nawasikiliza sana kama kina Harmonize. Nawasikiliza sana kama kina Alkiba. Mjegeje? Yeah. Izinititi Fid Q Jamakini. Fid Q. Izinititi Diamond Alikiba. Diamond. Simba. Simba baba. Mjegeje? Izinititi Yanga Simba. Simba. Simba baba. Nguruma kama Simba. Gegeje. Cha mwisho